Mfalme Hezekia akaambiwa, weka sawa mambo ya nyumbani kwako. Hezekia kalia kwa uchungu, Bwana nina kuomba ukumbuke jinsi ambavyo nimetembea nawe, jinsi ambavyo nimetembea nawe. Je, umeona nini nyumbani kwako, ewe Hezekia? Je, umewaeleza mambo makuu ya Mungu Yehova, au umeonyesha fahari yako na kujiinua? Ingekuwa vyema kama ungemwinua Yesu, ingekuwa vyema kama ungemwinua Yesu. Je, umeona nini nyumbani kwako, ewe Hezekia? Je, umewaeleza mambo makuu ya Mungu Yehova, au umeonyesha fahari yako na kujiinua? Ingekuwa vyema kama ungemwinua Yesu, ingekuwa vyema kama ungemwinua Yesu. Kisha hayo yalipotimia kwake, mema yote aliyotendewa naye.
Hezekia akaanza kuwa na majivuno sana. Akaanza kutangaza uwezo aliyokuwa nao kwenye vita. Ndivyo Hezekia alivyoanguka. Ndivyo Hezekia alivyoanguka. Je, umeona nini nyumbani kwako? Ewe Hezekia, je, umewaeleza mambo makuu ya Mungu Yehova? Au umeonyesha fahari yako na kujiinua? Ende kuwa vyema kama umemwinua Yesu. Ende kuwa vyema kama umemwinua Yesu. Je, umeona nini nyumbani kwako? Ewe Hezekia, je, umewaeleza mambo makuu ya Mungu Yehova? Au umeonyesha fahari yako na kujiinua? Ingekuwa vyema kama ungemwinua Yesu. Ingekuwa vyema kama ungemwinua Yesu. Je, umeona nini nyumbani kwako? Ewe Hezekia, je, umewaeleza mambo makuu ya Mungu Yehova? Au umeonyesha fahari yako na kujiinua? Ingekuwa vyema kama ungemwinua Yesu. Ingekuwa vyema kama ungemwinua Yesu.